Kwa hivyo tuangalie maudhui katika hadithi fupi ya pupa. Tunaanza na maudhui ya umaskini. Kwanza, hoja ya kwanza ni kuwa kwa kuona amezaliwa katika familia ya kimaskini. Pili, wanaishi katika mtaa duni. Mtaa duni wa Mwinamo. Hiyo ni hoja ya pili kuhusu umaskini. Tatu, katika mtaa duni kuna nyumba zilizojengwa na mabati makuukuu, udogo, mahema makuukuu na katoni. Hata unaweza kusema zinainama chini. Hoja ya tatu kuhusu ni tatu ama ni nne kuhusu umaskini ni wakazi hao wa sehemu hii wanajifungua watoto wengi. Na pia kwa kina mwakuona wao wana watoto wengi kwa sababu wana imani potovu kuwa mtoto mwenye atabahatika atabahatika na ataweza kuwanusuru wengine. Pia tunaona mwakuona ana nguo moja. Huo pia ni umaskini. Hoja ya tano, ana nguo moja ambayo anafua na kugoja ikauke ili avae. Sita, tunaona kuwa mwakuona na ndugu zake wakubwa wanalazimika kukwangura mabaki ya ukoko ili angaa wapate tonge. Yaani ina maana kuwa kuna uchechefu wa chakula na chakula ndo ni hitaji la kimsingi. Ndio maana tunasema kuwa ule ni umaskini. Wanakwangura mabaki ya ukoko angaa wapate tonge. Pia tunaelezwa kuwa wanapatwa na utapia mlo na unyafuzi. Unazungumzia ule ugonjwa. Kumbuka kuwa ugonjwa huu unaletwa na nini? Unaletwa na umaskini. Utapia mlo na unyafuzi kwa sababu ya kula ina moja tu ya chakula. Na nywele zao tunaelezwa zimegeuka na kuwa nini? Uthurungi. Pia hiyo ni hoja ya umaskini na miguu kufanya matege. Hoja nyingine kuhusu umaskini kuwa miguu yao haina viatu. Yaani wao tumeambiwa na mwandishi ni miguu isiyojua viatu. Ni na inakaukiana na kuja tekenya. Yaani miguu yao wao hawavai viatu kwa jumla. Pia tukizungumzia umaskini unapaswa kusema kuwa Bintogo anatumia umaskini wa mwakuona kama chombo cha kumnasa. Kwa sababu asingekuwa maskini angeweza kumnasa kwa urahisi. Kwa sababu yeye anataka kwenda kufanya kazi ndio aweze kudhaminiwa masomo ndio aweze kuamua familia yao. Kwa hivyo Bimtengo anatumia umaskini wa mwakuona kama chombo cha kumnasia. Kwamba anachukua wale vijulanga ambao au vijana na kwenda kufanya nini? Kuwafadhili. Na hivyo mwakuona anaweza kuona ile yale maisha mazuri ambayo ataweza kupata. Pia umaskini unafanya wazazi wa mwakuona kutosaidiwa na polisi. Katika kumsaka mwakuona. Kwa hivyo umaskini ndio unawafanya wazazi hawa wa mwakuona wanaitwa bwana na binani. Ukumbuki? Vizuri, bwana na bintondo. Na tunasema ni umaskini ambao unaweza kuwafanya wasiendelee kwa sababu jambo la kwanza umaskini, hoja nyingine ni kuwa hawajawahi kumpigisha picha awali. Hawajawahi kumpigisha picha awali kutokana na umaskini. Hivyo polisi hawezi kutumia ile picha kusambazia watu wajue katika hali ya kumsaka mwakuona. Pia hawana hela za kuwaunga polisi. Ili waweze kumtafuta mwakuona. Huo ni umaskini pia. Kwa sababu waliambiwa na polisi
wawatilie gari lao nini? Mafuta. Na huo ni ufisadi kwa sababu polisi si ni serikali, si ni umma. Wanawako pale kwa sababu ya matu ya kufaidi umma. Si ndio? Hapo si kutoa chochote, polisi inapaswa kutusaidia. Pia hoja ya mwisho tunaona Mwakuna anasema kuwa yeye aliondoka kama maskini wa mali, lakini sasa baada ya kuondoka Chengawezi ni maskini wa kila kitu. Yaani pia ameondokewa na ule ujana wake, yani ule ubikira wake, si ndio? Huo ni umaskini wa kila kitu. Kisha twende katika maudhui ya tamaa. Na wakati tulikuwa tunafanya tunazungumzia kuhusu ni tamaa, nilikwambia tamaa ni kule kutaka kitu kupita kiasi. Tamaa ya kupata elimu na maisha mazuri ndiyo inamfanya Mwakuona kutumbukizwa katika danguro. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na tamaa ya kuweza kupata elimu na kisha kupata maisha mazuri. Ndiyo inamfanya kutumbukizwa katika danguro na bimtego. Pili, tamaa ya maisha mazuri haimpi Mwakuona, haimpi nafasi Mwakuona kushuku anadanganywa na bimtego. Kwa sababu yule Mwakuona alitaka maisha mazuri, yani atoke ile hali yake ya kimaskini sana. Kwa hivyo hali haimpi nafasi ya kushuku anadanganywa na bimtego. Tamaa ya bimtego ya kupata pesa haraka haraka. Tamaa ya bimtego kupata pesa haraka haraka ndio inamfanya kumtumia Mwakuona kama kitega uchumi. Tunaona na maribu yule ni msichana mdogo, anamtumia kama kitega uchumi. Wateja wa Chengawezi wana tamaa ya mapenzi na ndio maana wanahusika katika biashara chafu ya kuwatumia vibaya wasichana wadogo kwa lazima. Ni kwa lazima. Kwa hivyo wateja wa Chengawezi wamejawa na tamaa ya mapenzi na ndio maana wanawatumia wasichana wadogo wadogo kwa lazima. Wateja wanamtumia kama Mwakuona kwa lazima. Mwenye Chengawezi amesukumwa na tamaa ya kupata pesa haraka haraka. Ndio maana anawauza wasichana kama Mwakuona na Mashaka. Kwa hivyo mwenye Chengawezi amesukumwa na tamaa ya kupata pesa haraka haraka kwa sababu hawa wateja wa Chengawezi wanalipia huduma pale. Tuvuke katika maudhui ya ulaghai. Ni udanganyifu. Ili kujifaidi unadanganya, unamhadaa mtu ili kufaidika. Lakini ukiangalia nani anadanganywa na nani? Kwanza bimtego anamdanganya Mwakuona kuwa atampeleka kazini mambo, si ndio? Na ataweza kuyaboresha maisha yake. Haya, Mwakuona anawaadaa wazazi wake kuwa anaenda shuleni
lakini anajitayarisheni kama anaenda shuleni. Kwa hivyo anawalaghai, si ndio? Anawalaghai ni kama anaenda shuleni, lakini hakuwa anakwenda kule, alikuwa anakwenda kumuona bintege. Mwakuona na wasichana wengine katika sehemu ya maandalizi, wanalaghaiwa kuwa wanatayarishwa kwenda ng'ambo, lakini tunajua wanatayarishwa kwenda katika danguro la chingawezi. Kwa hivyo mwakuona na wasichana wenzake wanadanganywa, wanatayarishwa kuandaliwa kwenda ng'ambo, lakini tunaona kuwa wanatayarishwa kwenda kwenye danguro la chingawezi. Tuzungumzie